Sawa. Tuanze kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Naomba msamaha kwa wale nimefanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa mwili, najitakasa roho, najitakasa nafsi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natakasa na nyumba yangu, maana kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu kuondolewa. Anza kujitakasa leo. Tunapiga roho ya mauti, tunapiga roho ya kuzimu, tunapiga roho ya kifo, tunaisambaratisha farasi na mpanda farasi, tunawafyekelea mbali. Anza kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu na kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa wale nimefanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena, mtoto wangu namtakasa, nyumba yangu naitakasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Ukijitakasa unaomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa nije nisemezane nawe, ijapokuwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu kama damu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Unaomba tu kwa kinywa chako, unasema naomba msamaha Baba kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Ukiomba msamaha unaanza kujintroduce kama nani? Kama mwana wa Mungu aliye hai. Unaanza kujintroduce kama nani? Kama mtu kwa wakati wako. Unaanza kujintroduce kama nani? Kama mtu aliyepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unasema tu mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na ikamata anga kwa damu ya mwana kondoo, na ikamata nchi na bahari na mashimo yake kwa damu ya mwana kondoo. Ukikamata vile unaanza kuvunja sasa kila madhabahu ya mauti. Sema katika jina la Yesu Kristo, na kusanya kila madhabahu ya ukoo ya kifo, na kusanya kila madhabahu ya uharibifu, na kusanya kila madhabahu za wachawi, na zivunja, na ziteketeza, na ziponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzifyekelea mbali sasa. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, na piga na haribu, na vunja vipande vipande, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Imeandikwa neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Na achilia moto, na teketeza kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yangu, na vunja kila madhabahu aliyetengeneza kwa ajili ya ndoa yangu, na pasua kila madhabahu aliyetengeneza kwa ajili ya biashara yangu, na fyeka kila madhabahu za upande wa kina baba, na zivunjilia mbali, na zifyekelea mbali. Anza kuzivunja, anza kuzipasua pasua, anza kuzifyekelea mbali. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Sema naachilia moto katika kila madhabahu, na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, na zivunja, na ziharibu, na zifyekelea mbali. Anza kuzipasua sasa, anza kuzivunja. Imeandikwa ashindanaye na Bwana atapondopondo. Imeandikwa Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Imeandikwa Mungu ni hodari wa vita. Sema navaa mamlaka kwa mamlaka ya damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Navunja vipande vipande kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yangu, nazisambaratisha, nazifyekelea mbali, naziharibu, nazipiga, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja madhabahu za kuzuia ndoa, madhabahu za kuzuia kazi. Imeandikwa bomoeni, bomoeni hata kwenye misingi. Anza kubomoa sasa. Imeandikwa msingi wa mwenye haki ukiguswa, mwenye haki afanye nini? Tena imeandikwa mwenye haki maombi yake yanafaa sana akiomba kwa bidii. Sema katika jina la Yesu Kristo, navunja kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu, na yapasua, na yafyekelea mbali. Anza kuzivunja sasa madhabahu za magonjwa, madhabahu za vifo, madhabahu za mauti, madhabahu za kushika akili, madhabahu za kufunga nafsi, nazishambulia sasa. Imeandikwa bomoeni, bomoeni hata kwenye misingi. Napasua, napasua, nafyeka, na haribu, nafyekelea mbali. Anza kuzivunja sasa, anza kuzisambaratisha. Sema nazisambaratisha nikizipasua, nazisambaratisha nikizivunja vipande vipande, maana imeandikwa sauti ya Mungu inaweza hata kuvunja merezi ya Lebanoni. Sauti ya Mungu inaweza hata kuvunja mwamba vipande vipande. Sema navunja kila madhabahu vipande vipande, nazipasua, nazifyekelea mbali, nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, naziharibu, naziponda ponda. Anza kuziponda madhabahu za upande wa kina baba, vunja madhabahu za upande wa kina mama, pasua madhabahu za nchi, fyeka madhabahu za kanisa, vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzifyekelea mbali sasa. Madhabahu aliyefunga nyota yangu, na pasua hiyo madhabahu iliyofunga akili yangu, na pasua madhabahu iliyofunga uzazi wangu, na pasua hiyo madhabahu iliyefunga akili yangu, na pasua hiyo madhabahu iliyefunga nyota yangu, na pasua madhabahu. Imeandikwa kwa damu na kondoo, bomoeni, bomoeni hata kwenye misingi. Imeandikwa mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Ewe madhabahu ulionifikia mimi, na kubomoa. Ewe madhabahu uliyeshika nafsi yangu, na kubomoa.
kwa damu na kondoo. Madhabahu za mauti, madhabahu za magonjwa, madhabahu za kuzuia biashara, nazibomoa, nazifyeka, naziharibu kwa mamlaka damu na kondoo. Anza kuzivunjilia mbali. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu aliyeshika nafsi yangu na pasua. Kila madhabahu iliyoshika akili yangu na pasua. Kila madhabahu iliyoshika uhai wangu na pasua. Kila madhabahu ya vikwazo kwenye maisha yangu nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuziteketeza. Imeandikwa Mungu anajibu kwa moto, na mimi naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Nateketeza kila madhabahu, nazivunjilia mbali, maana imeandikwa nimepewa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Na pasua kila madhabahu aliyetengeneza kwa ajili yangu, nazivunja vipande vipande, nazifyekelea mbali. Anza kuzifyekelea mbali, anza kuzifyeka, anza kuzivunja, anza kuziharibu, anza kuziteketeza. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa neno lako li hai, lina nguvu, ni ukali kama kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi hata kuzitawanya nafsi na roho. Baba, tunatoa upanga rohoni. Imeandikwa neno lako ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Tunakamata kila madhabahu Jehova iliyoshika watu hawa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za wachawi, madhabahu za kuiba nyota, madhabahu za kufunga hatua, madhabahu ya kifo ya haraka, madhabahu ya kuua watoto kwenye tumbo, madhabahu ya kuavya mimba, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zifyeka, na ziponda, na zivunjilia mbali, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu na kondoo. Imeandikwa kamba za mauti zizunguka na mitego ya kuzimu kanikabili. Nami nakamata hii madhabahu ya magonjwa, nakamata madhabahu ya kuzimu, na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu iliyoshika watu hawa na nafsi zao, nazifyeka. Kila madhabahu inayozuia hatua yao, nami nazishambulia kwa moto, naziponda, nazivunjilia mbali, naziharibu, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyeka sasa, anza kuvunja, anza kuharibu, anza kupasulia mbali. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu za magonjwa nazipasulia mbali, kila madhabahu za ukoo nazipasulia mbali, kila madhabahu za nchi iliyonifunga mimi nazipasulia mbali, kila madhabahu ya kushika utajiri nazipasulia mbali, kila madhabahu wamenijia kwa madhabahu, na mimi nawajia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa madhabahu ya magonjwa, na wajia kwa jina la Bwana, nazibomoa, nazifyeka, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja polepole tu, anza kuvunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, nazikusanya sasa kila madhabahu Baba, nazikusanya madhabahu za kunichelewesha mimi, nazikusanya madhabahu za kufunga nafsi yangu, nazikusanya madhabahu ya kufunga roho, nazikusanya, nazivunja, naziteketeza, naziponda katika jina la Yesu Kristo, naziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuziharibu tu polepole. Sorry, in Jesus name. Sema nazishambulia sasa madhabahu zote, nazivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje mikataba sasa, tuharibu mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mamlaka ya damu na kondoo imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa fanya shauri nalo litabatilishwa. Baba, navunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa ya kushika ndoa, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa ya kuleta magonjwa, na fyeka kila agano iliyotengenezwa, na vunja maagano yao, na pasua maagano za wachawi za kunifunga, na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maagano iliyotengenezwa kuzimu kwa ajili ya maisha yangu, na zifyeka. Maagano iliyotengenezwa kuiba nyota yangu, na ziharibu. Maagano iliyotengenezwa ya mauti kwa ajili yangu, maagano ya kifo iliyotengenezwa, na ziharibu, na ziteketeza, na piga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzifyekelea mbali, anza kuzivunja, anza kuziharibu. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja kila mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo, na pasua kila mikataba za kichawi, na pasua kila mikataba za magonjwa, na achilia moto kwa mamlaka ya damu na kondoo, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hizo kamba na mikataba yao, hiyo kamba ya magonjwa na mikataba yake na ifyeka, hiyo mitego ya kuzimu na mikataba yake na ipasua, huo mchawi na mikataba yake na mfyeka na mikataba yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba za magonjwa, anza kupasua mikataba za giza. Sema nazishambulia sasa mikataba za magonjwa, nazivunjilia mbali. Mikataba za kifo nazifyeka, mikataba za kifo cha haraka nazifyeka, mikataba za kuibiwa nyota nazipasua, mikataba ya kupoteza watoto kwenye tumbo nazipasua, mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu nazibomoa, nazifyekelea mbali
Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kuzivunja sasa, anza kuharibu mikataba za magonjwa, na zivunja vipande vipande. Mikataba ya kuharibu watoto na zipasua vipande vipande. Mikataba ya kufunga nafsi na pasua vipande vipande. Mikataba iliyofunga akili yangu na pasua. Mikataba iliyofunga roho yangu na pasua. Pepo aliyetumwa kuleka mikataba na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na vaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, ikiwa watu wako ulioita kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao, katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka tena katika jina mamlaka ya damu na kondoo. Tunavunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yetu, tunapasua kila magano iliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zifyeka, na ziponda, na ziharibu, na zivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua mikataba yao. Sema, nazishambulia sasa mikataba waliotengeneza na magano waliotengeneza, na zifyeka maagano ya kuzimu, na zipondelea mbali maagano iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na zivunja vipande vipande. Endelea kuzivunja sasa, anza kuzifyeka, endelea kuzipasua. Sema, kila mikataba na kila maagano waliotengeneza kwa ajili yangu, waliotengeneza ili nife mimi, na zikamata na zifyeka. Tena imeandikwa, sitokufa mimi bali nitaishi. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Ile mikataba aliyetengeneza nife kifo cha haraka, na iharibu. Ile mikataba aliyetengeneza kwenye madhabahu yake, na ifyeka. Ile mikataba iliyotengenezwa kwenye makanisa kishetani, na vunja mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua mikataba za nchi za mimi niwe fukara, na ziharibu. Mikataba za ukoo na zivunja vipande vipande. Maagano ya ukoo na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ifyekelea mbali, na ivunjilia mbali, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipasua sasa. Sema, navunja mikataba aliyotengeneza kwa ajili yangu, na pasua mikataba aliyotengeneza kwa ajili ya maisha yangu, na pasua kila mikataba ya giza, na pasua kila mikataba za wachawi, na pasua kila mikataba ya majeshi ya wafu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja, na ziharibu, na zipondelea mbali, na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja, anza kuziteketeza sasa. Mikataba za magonjwa, vunjika vipande vipande. Mikataba za kuzimu, pasuka vipande vipande. Mikataba za mauti, pasuka vipande vipande. Mikataba ya ufukara, pasuka vipande vipande. Mikataba ya kuzuia baraka yangu, pasuka vipande vipande. Mikataba ya kuzuia ndoa, mikataba ya kuzuia baraka yangu, mikataba ya kuzuia maisha, na vunja, na haribu, na fyekelea mbali, na ziponda, na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwashambulie sasa wachawi, nataka tuwashambulie waganga. Hao ndio farasi wamebeba mauti. Nataka tuwashambulie, tupige visigino vyao, na mpanda farasi anguke nyuma yetu. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yangu ataanguka kwa ajili yangu, nami nawakusanya wote waliojikusanya kwa ajili ya ndoa yangu, na wakusanya wote waliojikusanya kwa ajili ya maisha yangu, nami nawakusanya kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwakusanya sasa, unawafunga. Sema, imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Na wakamata sasa wale wachawi wa ukoo na wakuu wao, na wafunga wale waganga wa kienyeji na ukoo wao, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na wafalme wao na wakamata, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mizimu ya ukoo iliyotumwa kwangu, na ikamata, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge katika jina la Yesu Kristo. Sema, na wakamata, na wafunga. Ewe bibi mchawi, na kukamata na kufunga. Ewe pasta mchawi, na kukamata na kufunga. Ewe divine mchawi, na kukamata na kufunga. Ewe nabii mchawi, na kukamata na kufunga. Mizimu na ikamata na ifunga. Jini makata, na kukamata na kufunga. Jini wa moto, na kukamata na kufunga. Jini mahaba, na kukamata na kufunga. Mizimu ya familia na ikamata na ifunga. Anza kuifunga sasa, anza kuzifunga. Sema, nazifunga matita, nazifunga, nazikusanya. Mizimu ya upande wa kina baba na ikamata, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapepo yaliyotuma kwangu na maruhani, nazikamata, nazifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukizifunga sasa, roho ya mauti na kukamata na kufunga, roho ya ufukara na kukamata na kufunga, roho ya magonjwa na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, roho ya aibu na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi walionizunguka mimi, nami nawakamata, maana aliyenizunguka naye amezungukwa. Sema, na kukamata na kufunga, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui mtesi wa maisha yangu, na kukamata na kufunga.
kwa damu na kondoo. Ukiwafunga vile, unasema imeandikwa, kila anayeshindana na Bwana atapondopondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Tena unasema imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataaibika na kutayarika, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Sema katika jina la Yesu Kristo, yule niliowafunga na wakamata sasa, na waponda na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Natoa upanga rohoni na wafyekelea mbali waganga wa kienyeji waliojipanga kunizuia, waganga wa kienyeji waliotuma mauti kwangu, na wakamata na wafyeka kwa mamlaka damu na kondoo. Jini mahaba aliyekuja kwangu na mkamata na mfyeka kwa mamlaka damu na kondoo. Wachawi waliojikusanya kwa ajili ya maisha yangu, nami na wakamata na wafyeka kwa mamlaka damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Sema navaa kigao na ngao na wakamata na wafyeka kwa mamlaka damu na kondoo. Navaa kigao na ngao, natoa upanga rohoni na wakamata na wafyeka na waponda na watundika na wabomoa na wasagasaga, maana imeandikwa, tumepewa koto za shaba, tutapiga mataifa mengi. Tena wasema imeandikwa, nitawakanyaga waovu, watakuwa kama vumbi kwenye nchi. Nami na wakanyaga sasa aliyekuja kula biashara yangu, na mkanyaga na mpasua. Aliyekuja kunifunga na mkamata na mfunga na mpasua. Aliyekuja kufunga hatua zangu, nami na kukamata na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwaponda katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, nami nakutaabisha kwa moto. Ewe mtaabishaji wa biashara yangu, nami nakutaabisha kwa damu na kondoo, na kufyekelea mbali na kuvunja na kuharibu na kuteketeza kwa mamlaka damu na kondoo. Anza kuwapiga sasa, anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunja vipande kwa mamlaka damu na kondoo, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumnyoshia mkono mpaka mafuta wa Bwana akaishi. Amenyosha mkono kwa ajili ya ndoa yangu, nami namkamata na mfyeka. Amenyosha mkono kwa ajili ya biashara yangu, nami namkamata na mfyeka. Amenyosha mkono kushika ndoa yangu, nami namkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ametuma mauti kwangu, nami namkamata, na piga roho ya mauti, nami naikamata roho ya kifo, naipasua na ifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Enyi waganga waliojipanga kwangu, na waambia katika jina la Yesu Kristo, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, na washambulia kwa moto na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyemeza mali, nami nakukamata na kuponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwaponda sasa, anza kuwavunja. Sema na washambulia kwa moto na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, na washambulia kwa radi na waponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na washambulia sasa, na wapiga na waribu na wafyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mimi ndio Israeli wa leo, hakuna uganga juu yangu, hakuna uchawi juu yangu. Yule mchawi aliyekuja kunifunga mimi na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, yule mganga aliyekuja kuzuia njia zangu na kukamata na kupasua, umekuja kwa njia moja na kusambaratisha njia saba. Imeandikwa, adui atakuja kwa njia moja na watasambaa njia saba na wasambaratisha njia saba. Ewe adui uliyekuja kufunga ndoa, ewe adui uliyekuja kuharibu mimba, nami nakukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui uliyekuja kuharibu ndoa, nami nakukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui uliyekuja kufunga maisha yangu, nami nakukamata na kutaabisha wewe, maana imeandikwa, ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso kwa wale watutesao. Aliyekuja kunitesa mimi na kukamata na kufyeka wakuu wa anga, na wakamata na wapasua wakuu wa nchi, na wakamata na wafyekelea mbali. Anza kuwafyeka wachawi wa ukoo, na wakusanya na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mtu mwanamume aliye mchawi au mwanamke ama mwaguzi ama anayefuga pepo lazima atauliwa, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake na kushambulia. Ewe mchawi wa ukoo, umeua wengi waaminifu, nami nakukamata na kufyeka kwa damu na kondoo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi. Enyi wanawake wachawi mliokuja kufunga ndoa, enyi wanaume wachawi mliokuja kunifunga mimi, nami nawakamata katika jina la Yesu Kristo, na wapasua na wafyekelea mbali na wavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, pembe za Moabu zimevunjwa na mkono wake ukume umekatwa. Nami nakamata ile pembe yake ya madhabahu na ifyeka, na kamata ile nguvu anayotumia na mfyeke na mvunjilia nayo kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mponda na fyekelea mbali. Anza kuwafyekelea mbali sasa, anza kuwavunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule nitie nguvu. Imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome kwa damu na kondoo. Na wakamata wachawi wa ukoo, na wakamata mizimu ya ukoo, na ifyeka na ivunja na isambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwasambaratisha
Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba ushe milele, kwa damu na kondoo tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi imetupa akili, nasi tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunafyeka yule mtesi wa biashara yetu, tunamponda yule mtesi wa kazi yetu, tunamfyeka yule mchawi aliyekuja kwa njia moja, nasi tunamsambaratisha njia saba. Yule mganga wa kienyeji aliyekuja kufunga ndoa, nasi tunamsambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule anayetumia nyota yetu kupata utajiri, nasi tunamkamata, tunamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tunapasua na silaha zao, tunapasua na mizimu yao, tunapasua na maagano yao, tunawavunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa atakuja kwa njia moja, naye atasambaa kwa njia saba na kusambaratisha njia saba. Ewe adui uliyekuja kunifunga na kusambaratisha njia saba, ewe adui unaleta magonjwa kwangu, unaleta kansa kwangu, unaleta mauti kwangu, na kupiga na kufyekelea mbali na kuvunja, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka na wakuu wa giza hili kwenye ulimwengu wa roho. Nami nawashambulia wakuu wa giza hili na wenye mamlaka waliokaa kunijadili mimi, na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Waliokaa kuniletea uovu na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua vipande vipande. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyeweka kikao kwa ajili yangu nife, na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyeweka kikao nisiolewe, na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeniwekea kikao nisipate mchumba, yule aliyeniwekea kikao nisiwe tajiri, yule aliyeniwekea kikao cha uharibifu, na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyetuma mauti kwangu, na mkamata na mponda, na mkamata na mfyeka, na mkamata na vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuharibu kafara yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, unaomba polepole tu, nasema katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila kafara aliyotoa kwa ajili yangu, na nyamazisha hiyo damu inaonena magonjwa kunihusu mimi, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara iliyotolewa kwa ukoo ili nife, na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa na mtu aliye na wivu juu ya maisha yangu, na ikamata na izima katika jina la Yesu. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na ikamata na ivunjilia mbali, na ipasua, na nyamazisha hiyo damu inaonena magonjwa, na nyamazisha hiyo damu inaonena mabaya katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu kafara zao, anza kuvunja kafara zao, anza kuzipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Kila kafara ya damu iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa kwenye mashimo ya uharibifu, kila kafara iliyotolewa kuleta mauti, kila kafara iliyotolewa Jehova kuleta kifo kati yetu, kila kafara iliyotolewa ili kutuangamiza sisi, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nafunga kila kafara iliyotolewa, na ipasua kila kafara iliyotolewa juu ya watu hawa, na zikamata kwa damu na kondoo, na zifyekelea mbali, na zivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hiyo damu inayonena mabaya, na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayonufaisha kafara yao, na inyamazisha kwa damu na kondoo. Na hiyo moto yao madhabahu, na izima katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo agano sanduku lao, na lipasua, na fyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, yule aketie mahali pasiri pa Bwana amefichwa kwenye uvuli wa mbawa yako. Imeandikwa, mabaya hayatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Imeandikwa, Mungu utatulinda na mitego ya mwindaji, na ile tauni inayoharibu. Yule baba aliyetoa kafara ya kuleta magonjwa kwetu, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyetoa kafara ya damu ili tuharibikiwe sisi, na mkamata na mpasua. Tena imeandikwa, kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga, na mnywesha kikombe ya ghadhabu ya Bwana kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtesi wa watu hawa, nami namshambulia, na mfyeka yule mtesi aliyekuja kufunga biashara yao, nami namshambulia, na mponda yule mtesi aliyetuma mauti, na mshambulia, na mfyeka kwa damu na kondoo, na vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwavunja sasa, anza kuwashambulia katika jina la Yesu Kristo. Ile damu inaonena mabaya kunihusu mimi, na inyamazisha. Ile damu inaonena fukara kunihusu mimi, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na zima moto wa madhabahu, na zima moto ya agano yao, na zima kwa damu na kondoo. Anza kuzifyekelea mbali, anza kuzivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Nataka sasa tung'oe kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yako. Mapando ya magonjwa yadondoke vipande vipande, mapando ya ufukara, mapando ya mauti, mapando ya kifo yadondoke vipande vipande, mapando ya giza yadondoke vipande vipande. Hakuna laana juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Yakobo. Hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na shina mbaywayu katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi. Nataka tung'oe hiyo mizizi yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo Mungu jalipanda juu ya maisha yangu, naling'oa, nalifyeka, naliteketeza, nalipasua mapando ya magonjwa na yafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Mapando yaliyotengenezwa kwangu na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kung'oa hayo mapando sasa, anza kuyavunjilia mbali. Kila pando ambalo Mungu jalipanda kwangu nalifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pando la magonjwa nalivunja vipande vipande. Kila pando la ufukara nalipasua katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya kifo cha haraka naifyeka, naing'oa, naiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya kupoteza watoto, mapando ya kufa ufukara, mapando ya kukosa mtaji naikamata katika jina la Yesu Kristo. Naifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, naivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Ewe pando la magonjwa, leo unasikia sauti ya mwanadamu na kung'oa katika jina la Yesu Kristo. Ewe pando la ufukara, leo unasikia sauti ya mwanadamu na kung'oa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzifyekelea mbali, anza kuzivunja, anza kuzing'oa kwenye mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga na shina yake kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, msingi wa mwenye haki ukishikwa, mwenye haki afanye nini? Anza kuomba kwa bidii sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na kondoo imeandikwa, anampenda ampendaye, amwombaye kwa bidii atamwona utamu. Naam, utajiri na heshima ziko naye na mali na edumu. Baba, napiga ile kansa iliyotumwa kwangu, napiga ile pando iliyotumwa kwangu la magonjwa, napiga, navunja, na haribu, nateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hayo mapando ya laana na yafyeka, hayo mapando ya kifo cha haraka na yaponda kwa damu na kondoo. Mapando ya kuzuia utajiri, mapando ya kunifunika nisiolewe, mapando ya kuzuia nyota yangu na ikamata, na ifyeka, na ikamata, na iteketeza, na ikamata, na zivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, imeandikwa, kila pando ambalo Mungu jalipanda kwetu litang'olewa. Kila pando ambalo Mungu alina matunda kwetu litang'olewa. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, kila pando lililotumwa kwangu, mapando ya magonjwa, kila pando ya mauti iliyotumwa kwao, nami nazikamata katika jina la Yesu Kristo, nazifyeka, nazivunja, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapando ya magonjwa yanadondoka vipande vipande na yapasua. Mapando ya kutolewa na yapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapando ya giza nazishambulia sasa, nazifyeka, nazivunja, naziharibu, naziponda kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuharibu kila mitego. Biblia inasema kamba za mauti zinizunguka na mitego ya kuzimu ikanikabili. Nataka tupige kila mitego ya magonjwa, nataka tufyeke kila mitego ya giza. Ameweka mitego, lakini Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Imeandikwa, Mungu ndio kimbilio letu na nguvu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Unaanza kuomba sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, kila mitego ya mauti iliyopangwa kwangu na iharibu, na iteketeza kwa damu na kondoo. Tena imeandikwa, makwazo anabudi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Na kamata kila kikwazo kilichowekwa kwenye maisha yangu, na ifyeka, na iteketeza kila mitego ya mauti, kila mitego Baba ya magonjwa iliyowekwa kwenye njia yangu, na ifyeka, na iteketeza, na iponda katika jina la Yesu Kristo, na igeuza inakuwa kama vumbi kwenye uso ya nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kubomoa mitego yao, anza kuvunja mitego yao katika jina la Yesu Kristo. Hizo ndo siku za uovu. Sema, nashambulia kila mitego iliyowekwa kwangu na siku ya uovu, na isambaratisha, haitanipata mimi. Na ivunja mitego iliyowekwa kwangu, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Na yule pepo aliyetumwa akaingia ndani ya mwili, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na ule joka aliyeingia ndani ya mwili, na ule mwanadamu asiye na mwili aliyeingia ndani, nami namkamata. Maana imeandikwa, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yoyote Baba, chochote kisicho na mwili kilichoingia kwenye mwili, nami naikamata, na ifyeka, na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo aliyetegwa nje, nami namshambulia sasa kwa moto, na mfyeka, na mvunja
naivunja, namteketeza ule mchawi aliyejipanga akatoka kwenye mwili wake, nami namkamata, nampasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Yule joka aliyegeuka akakuwa kama pando la kuzimu, nami namkamata, namfyeka kwa mamlaka ya mwana kondoo. Kila mizimu ya ukoo iliyotumwa ikageuka ikawa magonjwa, nami naikamata, naiteketeza, naishusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya mwana kondoo. Kila mitego iliyowekwa kwenye njia za watu hawa, kila mitego kwenye ndoa, kila mitego kwenye kazi, naibomoa, naivunja, naiharibu, maana imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Nami navaa silaha za Bwana za vita, tena imeandikwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo Bwana. Nami nakamata sasa kila silaha anayetumia mchawi, naiponda, naivunja kila silaha ya magonjwa iliyopangwa, na kila mitego na kila kamba ya mauti iliyotukabili, naivunja, naiteketeza, naipasua, naifyeka kwa mamlaka ya mwana kondoo. Bali akapo shetani kwenye maisha ya watu hawa, bali akapo shetani kwenye biashara zao, bali akapo shetani kwenye ndoa zao, nami nakifuata kiti chake cha enzi. Ameua wengi waaminifu, nami namfuatilia sasa, namfyeka, namvunja, namponda vipande. Aliyefungwa asipate mchumba, na kata hiyo kamba ya laana iliyotumwa, na ikata na ichana vipande. Imeandikwa, Roho wa Bwana akamjia Samsoni kwa nguvu, na akachana ile kamba ikawa kama kitani mbele ya moto, nami naichana hiyo minyororo ya kushika nafsi, na ipasua hiyo kamba ya kushika njia, na ipasua hiyo kamba ya kushika ndoa, na ifyeka. Maana imeandikwa, kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu, na kila nira italegezwa kwa mafuta. Baba, anapiga kila kamba na kila cords of darkness, na zifyekelea mbali kwa damu na kondoo. Kila mitego iliyowekwa kwenye njia zetu, na ifyeka, na iteketeza, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tupige ndoa za kishetani real quick, tuwavunje ndoa za kishetani. Sema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja kila ndoa za kishetani, na pasua kila ndoa na pete za uchumba za kishetani, na zifyeka kila ndoa na za mauti, na zivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na haribu kila mikataba ya kufungishwa ndoa ya kishetani, na pasua, na zifyeka, na ziteketeza kwa moto lao, na ziteketeza kama nyundo inavyovunja miamba vipande, na ziharibu, na zifyekelea mbali. Anza kuzifyekelea mbali, anza kuzifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema, navunja ndoa za kishetani aliyepanga ndoa juu yangu, na mfyeka, na pasua ndoa za mauti iliyopangwa juu ya maisha yangu, na fyeka, na pasua ndoa ya kifo ilichopangwa juu yangu, na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na haribu ndoa ya magonjwa iliyopangwa kwangu, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani, enyi watoto wa giza, na wakamata, na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Enyi watoto mnayokuja kula biashara yangu, na wakamata, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga nafsi yangu kwenye ulimwengu roho, akanifungisha ndoa, nami nakushambulia na kupasua. Aliyefunga watu wao kwenye ulimwengu roho, na kushambulia sasa, na kufyeka na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudiwa. Imeandikwa, kata na miti zao za Ashera. Imeandikwa, teketeza na sanamu zao. Nami nakamata miti zao za Ashera, na zifyeka, na kamata silaha za wachawi, na ziponda kwa damu na kondoo, nikivunja ndoa za kishetani, nikiziteketeza katika jina la Yesu Kristo, nikizisambaratisha. Imeandikwa, ile njia aliyekuja nayo mjini ndiyo njia atakayetoka nayo mjini. Nami namkamata sasa, amekuja kwa magonjwa, na mfyeka na magonjwa yake. Maana kila wae kupanga naye afe kwa upanga, kila chimbaye shimo naye ataingia ndani. Na haribu kila mipango iliyopangwa juu ya watu hawa, mipango ya kufungishwa ndoa ya giza, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu ya ushindi sasa. Tunamaliza tukijenga madhabahu. Kamba za magonjwa hazitokupata wewe, mabaya siyo asili yako. Wewe ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule akupendaye. Unaanza kujenga madhabahu, unasema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambalo hekala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu mapya sasa, madhabahu ya ushindi. Najenga nikiweka ulinzi kwenye maisha yangu. Najenga madhabahu ya damu na kondoo, maana imeandikwa, nilizikwa pamoja naye, nikasulubiwa pamoja naye, na maisha nayoishi sasa naishi kwa imani kupitia Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, uhai wangu umefichwa katika Kristo
Kristo mbele za Bwana, na ninaamuru kwa damu na kondoo ile misingi imara ya Bwana ijengeke sasa, ile misingi ya ushindi ijengeke sasa, na ijenga katika ulimwengu wa roho, na ijenga katika jina la Yesu Kristo. Anza kujenga sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, naweka misingi mema juu ya maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, naweka misingi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa nijionyeshe kama dhabihu iliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Baba, naweka misingi mema kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukishaweka misingi, naweka ulinzi kwenye maisha yangu, ulinzi kwenye madhabahu yangu, ulinzi kwenye nafsi yangu na roho yangu na mwili wangu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa tuanze kurudisha. Tushajenga madhabahu, Gideoni alibomoa, Gideoni akajenga. Katika jina la Yesu Kristo nataka turudishe sasa kilichoibiwa. Unarudisha kwa nguvu. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Unaomba tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niliyepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na mfata yule adui aliyechukua mali yangu, na mfyeka, narudisha nyota yangu. Yule adui aliyefunga ndoa yangu, na mfyeka, narudisha katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ndipo Mungu akageuzwa mateka, na mimi nageuzwa mateka. Ufukara unakuwa utajiri tena, na geuza mateko magonjwa unakuwa afya tena. Achia sasa, anza kuachia nafsi yangu, achia roho yangu sasa, na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Achia mwili wangu, achia ndoa yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atatoa. Na pasua moyo wa kuzimu na ufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia roho yangu, moyo wa kuzimu na kuponda katika jina la Yesu Kristo. Achia na akili yangu, achia na hatima yangu. Anza kuambia sasa na kuvunja. Achia sasa katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza ndoa na kupasua, achia ndoa. Uliyemeza nyota na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Unaanza kuambia tu, ewe mwizi uliyefunga ndoa yangu na kupasua, achia, leta mara 7. Ewe mwizi uliyeuza nyota yangu na kupasua, achia, leta mara 7. Ewe mwizi uliyefunga ndoa zangu na kupasua, achia katika jina la Yesu Kristo. Sema, nyota yangu njoo, akili yangu njoo kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, Mungu amenitangulia, amesawazisha milima. Yule aliyetengeneza milima ya ufukara kwangu, na mfyeka. Nyota yangu njoo kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu, na kuapisha uliyefunga nyota yangu upasuke vipande vipande. Achia sasa, uliyefunga utajiri wangu upasuke vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa, uliyeshika uhai wangu na kufyeka, tapika kila mali uliomeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kutapisha katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza ndoa na kutapisha, uliyemeza kazi na kufyeka, achia katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kumwambia tu, sema, umemeza mali kwa damu na kondoo. Leo nazama kwenye moyo wa kuzimu, nazama mpaka misho ulimwengu. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, niombe chochote nitakacho nami nitapewa, mpaka misho ulimwengu na mataifa kwa urithi wangu. Yule aliyeshika urithi wangu kwenye ulimwengu roho na kufyeka, achia. Yule aliyeshika roho yangu kwenye ulimwengu roho na kupasua, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia, achia, achia nafsi yangu leo, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia katika jina la Yesu Kristo. Tena na kufunga na kupasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo. Tapika mali yangu leo, tapika ile miaka iliyo na nzige, na irudisha kwa moto, na irudisha kwa nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi, na mimi navunja kazi za kuibiwa nyota, na pasua kazi ya kuletewa magonjwa, kazi ya kuletewa mauti, na zipasua. Achia katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa umetupa mamlaka Baba ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote ibilisi. Imeandikwa tutamseta mwana simba, tutamseta mwana nyoka katika jina la Yesu Kristo. Tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hakuna kitakachotudhuru. Baba, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina narudisha kila kitu kilichoibiwa Jehova, kila kitu kilichotumiwa kwenye ulimwengu wa roho, na kirudisha juu ya watu hawa. Kila kitu kilichoibiwa, ndoa iliyoibiwa nairudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Akili iliyoibiwa nairudisha, ufahamu ulioibiwa na urudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyemeza mali na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Tapika, achia. Aliyemeza nyota na kuponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa, maana imeandikwa, lile jua la haki lenye kuponya kwa mbawa zake limezuka kwetu kwa damu na kondoo. Nasi tutawakanyaga waovu, watakuwa mavumbi chini ya miguu yetu. Baba, na wakanyaga wale waovu wanaoiba nyota na wapasua. Achia nyota
yetu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, alinitesa toka siku za ujana wangu. Israeli naseme, alinitesa lakini hakufaulu. Yule mtesi wa maisha yetu, nami nakushambulia. Yule mtesi wa watu wao, nami nakushambulia na kubomoa, achia, na kufyeka, achia, na kubonda vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule utupendaye. Imeandikwa, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, basi ni nani aliye juu yetu? Yoyote aliyejikweza juu ya ndoa zetu, yoyote anayezuia ufahamu wetu, yoyote aliyejikweza juu ya biashara zetu, yoyote aliyejikweza kwa chochote tunachokifanya sisi, na muapisha katika jina la Yesu Kristo, adondoke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyenuizo akaa kama sisi, nami namfyeka, namponda, namvunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wale waganga waliotuzunguka sisi, wadondoke vipande, wale wachawi wadondoke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na amuru ile town inayoharibu iwarudie wao katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, malaika wa Mungu kampiga Herode akaliwa na chango naye akafa. Nami naamuru malaika wa Mungu awapige wale wachawi wanaoshika nafsi zetu. Naamuru malaika wa Mungu wapasue kwa moto wale waganga wa kienyeji wanaoleta kikwazo kwenye njia zetu za mafanikio, wadondoke, wapasuke kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote mganga ama wakala wa kuzimu anayepanga kujenga madhabahu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nami namshambulia, namfyeka. Vunja madhabahu za wafalme wao, bonda madhabahu za wakuu wao. Maana imeandikwa, hakuna wezaye kwenda kwa nyuma mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Baba, nawafuata wenye nguvu wote walioshika nafsi, nami nawafunga. Nawafuata wenye nguvu wote walioshika akili zetu, nami nawafunga, na wabomoa, na wapasua, na wafyeka, na wapasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tunaweka ulinzi katika maisha yetu, tunaweka ulinzi katika ndoa zetu, tunaweka ulinzi katika mambo yetu, na yoyote anayepanga kuzuia mambo yetu adondoke vipande. Yoyote anayepanga kuzuia majibu yetu apasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile mali na hazina iliyofichwa mahali pasiri ianze kudhihirika kwetu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana mbingu ni mbingu zako, ila nchi umetupa sisi. Yule anayepinga kazi ya Mungu katika maisha yetu apasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, nimeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo tukiamini, amen.